السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، تومب الله سبحانه وتعالى أتسميه مذن بزيتو ناتفني من بويتو قومي بيسي ناتجاليني والي أبا وتكوفول دنياني نكش آخرة، اللهم أمين. Ahbabi fillah, tukiendelea na darsa yetu ya sira mtume sallallahu alayhi wa sallam, hijrati nabii sallallahu alayhi wa sallam. Fi darsi almadhi, katika darsa iliyotangulia, tuliweza kuangazia vipi Makuraish waliweza kuweka mikakati ya kutaka kumua mtume sallallahu alayhi wa sallam. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamweleza mtume wake juu ya mipango ya Quraysh na yale walikuwa wameweka katika mikakati yao, na wao hawakujua ya kwamba Mwenyezi Mungu naye alikuwa ameweka mikakati yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kama ilivyokuja katika suratul Anfal aya namba 30, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. Kumbuka pindi wale ambao waliokufuru Mwenyezi Mungu walipotaka kukufunga, liuthbituka bimaana walitaka kumfunga, wamtie sehemu kama mtu ambaye aliyefanya uhalifu aliyetiwa ndani ya jela. Au yaktuluk, wengine wakatoa rai ya uwawe. Au yukhriju, wengine wakatoa rai basi tumfukuze atoke Maka. Sasa Mwenyezi Mungu asema wayamkuruna wayamkurullah, na wao waliweka mipango na mikakati pindi walipokubaliana kumuua mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu khairul makirin, na Mwenyezi Mungu aliweka mikakati yake, na katika wote ambao wanaweka mikakati na mipango hakuna anayemshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara al-Muslimin, tukiangazia vipi Mwenyezi Mungu ameweka mipango na mikakati, mwanadamu hushangazwa. Mfano mkubwa nitakawapatia, Firaun aliua Banu Israel kuepukana na mtoto ambaye aliambiwa huyu mtoto atakuwa ni mwenye kuondoa ufalme wako. Ikampelekea kuwa mabanu Israel wote, kila anayezaliwa kijana akatwa. Lakini Mwenyezi Mungu akamjalia yule ambaye ilikuwa ni sababu ya watu wote kuuawa, yeye alimlea kama mtoto wake ndani ya nyumba yake ya ufalme, na mke wake akampenda na akasema huu ndio tumchukue kama mtoto. Maashara al-Muslimin, mifano ni mingi, lakini alhasil ni kwamba Mwenyezi Mungu akiweka mipango, ujue kwamba hakuna anayemshinda Mwenyezi Mungu. Allah is the best of planners. Mahala shahid ni kwamba wao walika mikakati wakitaka kumua mtume sallallahu alayhi wa sallam, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala naye alikuwa ameweka mipango na mikakati yake. Sasa Mwenyezi Mungu asema hakuna anayenishinda mimi katika kuweka mipango na mikakati, na hakuna ambaye yamshinda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika kuweka mipango na mikakati. Ikiwa ameweka mipango ya kumuua mtume sallallahu alayhi wasallam, malaika aliposhuka Jibril alayhi salam alishuka kumweleza kwamba hawa wameweka mipango 1, 2, 3, na pia wewe umepewa ruhusa, madamu wameamua kuja kukuua, Mwenyezi Mungu amekupa ruhusa sasa uende zako ukafanya hijra, uhame mji wa Makka uende Madina. Kisha kando na kupewa habari ya kwamba Quraysh wataka kukuua, na kando na kupewa ruhusa kwamba atafanya hijra, jambo la tatu akaambiwa kwamba atakayefanya hijra na wewe si mwingine, ni rafiki yako wa karibu Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Maashara al-Muslimin, ni katika rahma ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alimchagulia mtume wake kwamba atakayekuwa naye si mwingine, ni rafiki yake, ni mtu wa kwanza aliyemwamini, ni mtu wa kwanza ambaye alikubali Uislamu, ni mtu ambaye watoto wake wote walikuwa Waislamu,
mamake akawa Muislamu, babake baadaye akawa Muislamu, na hakuna sahabi ambaye wazazi wake wote wawili walikuwa Waislamu na watoto wake wote wakawa Waislamu isipokuwa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Kwa hivyo ilikuwa ni khairi, na Mwenyezi Mungu alimchagulia Abu Bakar radhiyallahu anhu, yeye alikuwa yuko tayari kumhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam, familia yake ilikuwa tayari kumhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wafanyikazi wa Abu Bakar walikuwa ni tayari kumhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tutakuja tutaangazia katika darsa ilikuwa walikuwa kimhudumia Mtume katika hijra namna gani. Maashara al-muslimin, Abu Bakar radhiyallahu anhu akapewa bishara ya kwamba wewe ndio utakayefanya hijra pamoja na mimi, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutakuwa pamoja. Ahbabi fillah, walipopewa idhni katika hijra na hawajui safari ya kuelekea njia ya Madina, ilibidi wamtafute mtu, na mtu alimtafuta ni Abdullah ibn Uraiqit, walimchagua kama dalil. Dalil ni yule mtu mwenye kukuonesha njia. Abdullah ibn Uraiqit hakuwa Muislamu, na alikuwa ni mtu hadian khiritan, alikuwa ni mtu alitulia, na juu yake alikuwa ni mtu yajua njia. Wakati huo walikuwa hawana hizi Google Maps ambayo tuko nazo leo. Wakati huo hawakuwa na barabara iliyojengwa. Leo ukienda Mombasa, ukitoka hapa Nairobi kwenda Mombasa, utaona barabara nzuri imejengwa mpaka huko. Walikuwa hawana hizo, na walikuwa hawana Google Maps. Ilikuwa ni mtu ameenda ile safari mpaka amejua njia, wapitana hapa, wapitana kule. Na mpaka leo ukienda Badia, wewe uliokuwa katika mji utapotea, lakini watu wa Badia wanajua pita na hapa na pale. Kwa hivyo huyu alikuwa ni mtu alikuwa hajui Makka peke yake, alikuwa yajua njia kutoka Makka mpaka Madina. Na huyu alikuwa ni mtu mwaminifu, na katika Qur'ani tufundishwa ya kwamba ikiwa wataka mtu, wataka kumwajiri mtu, kumpa kazi mtu, tafuta mtu mwaminifu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alitafuta mtu ambaye alikuwa mwaminifu japokuwa hakuwa ni Muislamu. Abdullah ibn Uraiqit radhiyallahu alikuwa kabla hajaslimu, bali hata sijui kama alislimu baadaye. Alhasil, Abdullah ibn Uraiqit, dalili nyingine inayopatikana ni kwamba ikiwa mtu asiyekuwa Muislamu ni mwaminifu, waweza kufanya kazi naye kama alivyofanya nani? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na ikiwa mtu si mwaminifu, usifanye kazi naye hata kama ni Muislamu. Sijui kama tuelewa. Hata kama ni Muislamu, kama si mwaminifu usifanye kazi naye, atakufanyia khiana. Na Mwenyezi Mungu asema ala lisani binti Shuaib, inna khaira man istaajarta al-qawiyyu al-amin, mbora katika yule ambayo utakayemwandika kazi, utakayemwajiri, ni mtu al-qawi, aliyekuwa na nguvu, aliyekuwa na elimu, mchapa kazi, aliyekuwa na ujuzi. Al-amin, al-qawi, al-amin, aliyekuwa mwaminifu. Na hizi sifa mbili zote zilipatikana kwa huyu Abdullah ibn Uraiqit. Alikuwa ni mtu mjuzi, alikuwa ni mtu yajua yale ambayo anayoyafanya, na juu yake alikuwa ni mtu mwaminifu. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamchagua yeye. Maashara al-muslimin, Mtume sallallahu alayhi wasallam ashaika mipango mikakati, amwambia Abu Bakar radhiyallahu anhu, tutakwenda na wewe. Habari ni kwamba Quraysh wameamua kuniua, na Mwenyezi Mungu pia habari nyingine amenipa ruhusa niende hijra, na habari nyingine ni kwamba rafiki yangu katika hijra ni wewe. Sasa Abu Bakar akafurahi, akamwambia nafurahi, na mimi nilikuwa nimeplan miezi hizo zote, hawa ngamia wawili nilikuwa nawaandaa na walisha vizuri, sasa wote ni wako. Na mkumbuka katika darasa iliyopita Mtume sala salam alikataa kuchukua bure, alisema bithaman, kwa thamani, akachukua kwa thamani. Maashara al-muslimin, Abu Bakar wakaika mipango, nani atakayekuwa ni mwenye kutupeleka kuanzia Makka mpaka Madina, we hujui, mimi sijui. Wakampata Abdullah ibn Uraiqit. Sasa kila kitu ameweka mikakati yao vizuri. Tutatoka hapa saa ngapi? Tutatoka hapa leo usiku. Mtume sala salam akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani,
alikuwa na amana za watu. Alikuwa na amana za watu. Sasa vipi ataweza kuenda na kuna amana na amana za watu? Na hii ni katika mambo ya kustaajabisha. Watu wanampiga vita yeye, lakini hawamwamini mtu yote na mali yao isipokuwa yeye. Na sisi Waislamu, hata kama Waislamu kama hawatupendi, lazima watuamini kwa kuwa waaminifu. Baadaye watakuja kuwa Waislamu. Lakini ikiwa sisi Waislamu, wao hawaamini mambo ya akhira, wanaamini mambo ya dunia na biashara. Ikiwa mambo ya dunia na biashara hatuwafanyii vizuri na hawatuamini, kumaanisha hata mambo ya akhira hawatatuamini. Sijui kama tuelewana. Jambo la kwanza ni ukitaamaliana na mtu asiyekuwa Muislamu, usiwahi kumfanyia khiana. Maashara al-Muslimin waweza kuwa sababu ya mtu kuchukia Uislamu, kwa sababu umemrusha mali yake, kwa sababu hujampa haki yake vile mlivyokubaliana. Ahbabi fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam ataka kusafiri, mipango ashaeka, atasafiri na Abu Bakar wafanye hijra, na tayari washampata mtu mwenye kupeleka njia, lakini akifika nyumbani kuna mali za watu. Sasa hapa pana shida. Akianza kurudishia watu mali zao, hey, mali yako chukua, mali yako chukua, watajua kwamba huyu ataka kufanya nini. Ataka kufanya nini? Ataka kwenda zake Madina. Sasa vipi ataweza kufanya balance, aweze kuhifadhi siri yake na huku arudishie watu mali yao? Njia iliyobakia ni kumchagua Ali radhiallahu anhu, akamwambia, wewe utalala katika kitanda changu, na kisha watu watafikiria kwamba wewe ndo mimi, na juu yake baada hapo watu tawarudishia haki zao. Hili ndo likuwa sababu ya msingi Abu Ali radhiallahu anhu kuwekwa juu ya kitanda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Quraysh walikuwa hawana shida na Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama kijana wa Quraysh. In fact walikuwa wanampenda, lakini shida yake kubwa au shida kubwa aliyokuwa naye yeye ni kwamba yeye alikuwa ni mtume Mwenyezi Mungu alingania njia ya haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tueleza katika suratul An'am, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukathibunak walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun. Mwenyezi Mungu aombea mtume wake, tujua kwamba una huzuni, una dhiki kwa yale ambayo wanaoyasema. Wanasema wewe ni kadha na kadha, lakini Mwenyezi Mungu aombea mtume wake, mtume wangu jua kwamba hawa hawana shida na wewe. Wa innahum la yukathibuna, wala hakukadhibishi wewe, lakini hawa wanakadhibisha. Walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun, shida yao kubwa ni ujumbe uliokuja nao. Wewe kama Muhammad hawana shida na wewe, Allah yomwambia. Kwa hivyo usihuzunike, si ati kwamba umekuwa mbaya, si ati kwamba umebadilika. Washangaa walikuwa wanakupenda na sasa wanakuchukia, kwa sababu itakutia dhiki kama mwanadamu. Washangaa walikuwa kikusifu vizuri, leo wanakutukana. Lakini jua kwamba shida yao na wewe si wewe kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shida yao kubwa na wewe ni hii ujumbe uliokuja nayo, aya za Mwenyezi Mungu. Maashara al-Muslimin, ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amefika nyumbani, akamwambia Ali, nam ala firashi, lala juu ya hii godoro langu, watasajja bi burdi, najifinike na hii nguo ambayo najifinika yao, ilikuwa kala green, alhadram alakhdar, ilikuwa kutoka Hadramaut, ilikuwa kala green alakhdar. Kisha Mtume sallam amtuliza Ali radhiallahu anhu, kwa sababu walikuwa nje wameanza kuja. Usiku ulipoingia tu, giza ilipotanda, watu wakaanza kuja wengine, mmoja baada ya mwingine. Waliokuja ni watu 9 kutoka kabila tofauti, wamekuja na upanga kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakaamua kwamba hakuna mtu atampiga mwanzo, wote watapiga, wataagana 1 2 3, wampige wakati mmoja. Sasa watu wakawa wanaja, wanakuja moja baada ya mwingine, wamefika nje ya mlango. Na Mtume sallam yuona kwa giza hao wanakuja moja baada ya mwingine. Amwambia Ali, lala juu ya godoro langu na ujifinike kwa hii nguo, wafikirie kwamba wewe ni mimi.
kisha mpate utulivu mwambie, fa innahu lan yakhlusa ilayka shay'un takrahu minhum, usiogope, hakuna watakachoweza kukufanyia, Mwenyezi Mungu atakulinda. Kwa hivyo kando na Ali radhiallahu anhu kulazwa pale, aliambia kwamba hawatakuua, kwa hivyo wewe tulia, usiwe na hofu. Ali radhiallahu anhu akalala. Nani alikuja pale mlangoni? Walikuja wakati wa giza ilipotanda, na walikuwa kingojea Mtume sala salam pindi atakapolala. Usingizi ukishampata Mtume sala salam ni giza, na akishalala vizuri walikuwa sema wamvamie. Na waliokuja kumvamia ni watu tisa. Mtu wa kwanza ni Abu Jahal ibn Hisham, Amr ibn Hisham. Wa pili ni Al-Hakam ibn Abi Al-As. Wa tatu ni Uqbah ibn Abi Mu'ayth. Wa nne ni Umayyah ibn Khalaf. Wa tano ni Zam'ah ibn Al-Aswad. Wa sita ni Tu'aymah ibn Adi. Wa saba ni Abi Ubay ibn Khalaf. Wa nane ni Nubayh ibn Al-Hajjaj. Kuna mtu mmoja wa tisa atakayeleza jina lake ana zawadi. Abu Lahab shapat. Sasa utakujua zawadi gani? Nakuombea Allah akupe hurul ain. Ama hiyo ya janna mbali atakaa dunia. Wa tisa ni Abu Lahab. Can you imagine, emufikiria, aliyekuja kukua ni ndugu yake babako kwa sababu ya chuki ya dini. Sasa wao wakiwa tisa wamekaa pale mlangoni, giza imetanda, waongojea Mtume sala salamu usingizi umbebe umchukue, kisha kila mmoja aje na upanga. Maashara almuslimin, kama kawaida, shirar alqaum Abu Jahal, Firaun hadhihi alumma. Mwajua kwamba Firaun hadhihi alumma, sio? Kila umma iko na Firaun. Firaun hadhihi alumma ni Abu Jahal. Kuna kisa juu ya Firaun hadhihi alumma, ni kwamba alipouawa Abu Jahal, Mtume sala salam alisema Firaun hadhihi alumma. Tatoka kwa darsa kidogo nieleze kisa. Kuna sheikh mmoja yuko Saudia, alikuwa akitoa khutba. Sasa khutba hiyo ilikuwa kama darsa ile khutba mwisho niliyotoa mimi hapa jamii, nilizungumza juu ya Musa na Firaun kwa sababu ya Ashura, sio? Sasa kulikuwa na mtu mmoja Masri ndani ya msikiti. Sasa akazungumza juu ya Firaun yule khatib, akasema kadha wa kadha, Firaun hivi akauawa, Mwenyezi Mungu akamwangamiza. Sasa yule Masri yuko pale amekasirika sana kwa sababu ni Egyptian. Akaja akamwambia, baada ya khutba akaja akamwambia, sikiza, mimi niko Saudia miaka 30 au miaka 13 afwan, kila siku nasikia Firaun hivi Firaun vile. Firaun ni Masri mwenzangu, mbona hamtaji Abu Lahab kwa sababu ni Msaudi? Yule sheikh akasema, mimi insha Allah topic inayokuja itakuwa juu ya Abu Lahab, wenjo sheikh. The next Friday akija msikitini alisahau juu hiyo khutba ahada aliyotoa, akisimama akisema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, akikai kiadhinia safi ya kwanza mwana yule Masri, na amekuja na Wamasri wenzake, anambia leo ni Msaudi yatajwa. Kisha sema namuona akiambia akiwafanyia leo si Firaun. Sasa sheikh akaogopa akasema itakuwaje. Akaanza uzuri wa kuhifadhi hadithi, akainuka akataja fi sahih al-Bukhari hadith ghazwati Badr vile ilivyokuwa, Muadh na Muawadha na Abdurrahman bin Auf na Abdullah bin Mas'ud walivyokuja wakampiga mwisho wakakata kichwa chake. Kisha Mtume sala salam baada ya vita akauliza, yuko wapi Abu Jahal? Kila mmoja akisema mimi ndo nimemua. Kisha wakifika pale, Mtume akasema huyu ndo Firaun hadhi al-umma. Yule Masri akamwangalia, bado uko na Firaun tu. Kwa hivyo alhasil Abu Jahal ndo Firaun hadhi al-umma, na akatoa khutba pale pale mbele ya nyumba Mtume sala salam, maneno aliyosema maneno mazito na maneno ya istizaa.
akawaambia mukhatiban li ashabi, akieleza wenzake, inna muhammadan yaz'um annakum in tabatumuhu ala amrihi kuntum muluka al-arabi wal-ajam. Muhammad anawaambia sallallahu alayhi wasallam ya kwamba nyinyi mukimfuata na mukishikamana na dini aliyokuja nayo, Mwenyezi Mungu atawapatia daraja na watu wote watakuwa ni chini yenu, na mtawamiliki Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Thumma bu'ithtu min ba'di mautikum, na kisha akhira, kesho mukifa, ati mtafufuliwa. Faju'iltu lakum jinanan kajinani al-Urdun, na kisha ati mutapewa mabustani kama vile mabustani iliyokuwa Urdun, kwa sababu ardhi Sham ni ardhi iliyokuwa na baraka, iliyokuwa na mabustani, na Waarabu waliokuwa kiishi Makka walikuwa hawajui mabustani. Asema ati huu Muhammad asema mkimfuata duniani mtapata izza, na kesho mukifa mtafufuliwa. Wa illam taf'aluhu, na msipofanya hivyo, kana lahu fikum dhabhu, kutakuwa na vita baina yenu, mtauawa. Thumma bu'ithtu min ba'di mautikum, na nyinyi ambao mliompiga vita baada ya kufa mtafufuliwa. Thumma ju'ilat lakum naran, mutaingizwa ati ndani ya moto. Tuhraquna fiha, mtapata kuunguzwa huko ndani na kuchomwa. Sasa istihzaa yomfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nje ya nyumba yake usiku huo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta nusra kwa njia ambayo hawakutarajia. Mtume sallallahu akamlaza Abubakar, akamlaza Ali radhiallahu anhu, akamwambia ya kwamba wewe hautapata shida. Jambo la tatu akamwambia, mimi mtu alimweleza siri yake ni Ali radhiallahu anhu, alimwambia mimi natoka pamoja na Abubakar, tutoka kufanya hijra. Hakuna mwingine aliambiwa isipokuwa Ali. Na hili katika adabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amweka mtu sehemu na juu yake amweleza maafa yatakayomfikia, amwambia kwamba utalindwa na mimi nimetoka kwa malengo haya. Maashara almuslimin, Abubakar radhiallahu anhu yuko ndani ya nyumba yomsubiri nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua mchanga jafna katika mkono wake, au hafna, afwan, hafnatu min turab, mchanga katika mkono wake, kisha akairusha katika vichwa vao, akisoma Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, yasin, wal qur'an al hakim, wal qur'an al hakim, innaka lamin al mursalin على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون حواوني ننعم إكواهيف وكيوا pale nika ambaye waliwekewa kitu juu ya macho yao wakashindwa kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na alipita mbele yao wakifuatana tu sallam yapita na wallahi hawakumuona. Hii aya inafaa watu wengi. Kuna watu wengine wakisimamishwa na traffic police hapa Kenya wasema ja'alna min bayni aydi waja'alna min bayni aydi msaddan wa min khalfi msaddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Sijui kama inafanya kazi, lakini mimi pia siku moja nilijaribu ikanisaidia. Alhasil ikawa ni hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia kwamba faghshaynahum fahum la yubsirun, hawaoni. Maashara al-muslimin, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka hii nyumbani mpaka akafika kwa Abubakar radhiallahu anhu. Akifika katika nyumba ya Abubakar radhiallahu anhu, amona Abubakar yomngojea kwa hamu, kwa sababu aliagana usiku. Abubakar hakulala usiku huo, kwa sababu ajua kwamba yomtarajia nani aje? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam wakakutana pamoja na Abubakar wakati ambapo waliahidiana. Wakifika pale, Aisha radhiallahu anha asema, mimi niko nyumbani pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abubakar, tumefunga funga, fajahaznahuma ahathal jahaz, tukawafungia kila kitu mambo ambayo watakaohitaji katika safari yao. Na usiku huo wakatoka. Na walipotoka hawakutoka kwa nyumba mbele kule, mbele ya nyumba yao, mlango wa kawaida kuingilia. Qala wa fil layli kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Abi Bakr wa Abu Bakr min khawkhati li Abi Bakr fi dhahri baytihi hatta la yarahuma ahad. Hawakutoka kwa mlango wa mbele, angalia tahadhur. Mtume sallam, the way he was very careful, alikuwa ni mwenye kuchunga na kujichunga. Hakutoka mbele ya nyumba, hakusema mimi niko na tawakkul, mimi nitatoka. La, tawakkul yatakana kuwa na asbab. Ujilinde, lakini uefanya upande wako. Ukishatenda kila kitu, sababu zote, kisha umwachie Mwenyezi Mungu. Kitakachotokea baada hapo ndo qadar. Hii ndo maana tawakkul. Tawakkul ni ufanye kila sababu utakaweza kufanya sababu, uchukue every action, every plan. Baada hapo useme, ya Rab, hii ni bidii yangu na ni sababu tu, lakini mwenye kuamua ni wewe, na kuomba ya Rabbi nisahilishie. Hii ndo maana tawakkul. Tawakkul si mtu kujiondoshea na kutoka, mimi tawakkaltu ala na toka, na mtu akiniona nione. La, hivyo sivyo alivyotufundisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na baada kutoka usiku, wakati ambapo hamuoni, wakatoka na Abubakar kwa mlango wa nyuma ya nyumba. Kana kwamba as if that was not enough, kana kwamba hiyo haikutosha, wakabadilisha njia. Wasalaka tariqan ghaira ma'huda, wakachukua njia kwenda Maka, ya kwenda Madina ambayo njio si ya kawaida. Njia kwenda Maka inajulikana, ya kutoka Maka kwenda Madina. Lakini alichukua njia nyingine opposite. Fabadalan min an yasira nahwa shamal dhahaba ila janub. Mtu alipokuwa yotaka kwenda Maka Madina, alikuwa akienda shamal. Shamal ni north ya Maka, walikuwa akienda wakitoka, alafu ndo wanazunguka wakienda Madina. Lakini Mtume sallam alitoka na mlango wa nyumba, na mlango wa nyuma, kisha wakatoka wakatumia njia ya nyuma ya barabara, ambayo hiyo si barabara ya mtu kwenda, hiyo si barabara ya mtu kwenda Madina. Wakaelekea aljanub, wakaenda south, na kwenda Madina ni north, shamal. Wakaenda janub huku wakikusudia nini? Kuna ghar thawr, kuna pango inajulikana kama athawr. Na hiyo jabali pia inaitwa kama Jabal al-Thawr. Jabal al-Thawr na Ghar al-Thawr. Tofauti na Ghar Hira. Ghar Hira ni pale mtu sasama alipata wahi, sio? Jabali yake itaitwaje? Jabali yake haitwi Jabal Hira, yaitwa Jabal al-Nur. Yaitwa Jabal al-Nur. Mpaka sasa iko. Ukienda Maka waweza kwenda ukapanda ukaangalia. Sisi tumeenda mara kadhaa tukiwa wanafunzi. Lakini yatakana uwe umefanya exercise vizuri. Watu wanaweza kwenda ukapanda juu ya jabali, na siku moja inshallah tukienda umra nitawapeleka inshallah. Mtapanda katika jabali, mushuke, muingie kwa chini, kuna mahali unaingia unaona hapo ndo Jibril alikutana na Mtume sallallahu mara ya kwanza. Alhasil, ile ni Ghar Hira, na ile jabali huitwa Jabal al-Nur. Paka sasa ipo Shari' Nur, ukitoka upande wa Mina na Saf, ukitoka kutoka Mina na Jamarat, ndo hiyo barabara. Ama Ghar al-Thawr ni nyingine, ni Mtume sallam mahali alipojificha alipokuwa yofanya hijra, na ile jabali pia inaitwa Jabal al-Thawr. Alhasil, Mtume sallam alichagua pale, wakakaa pale ili kuwadanganya mushrikin. Na hii ni katika sababu nyingine, ni kwamba walichagua njia ambayo haijulikani.
Sababu nyingine wakaenda wakakaa mahali ambapo watu hawatarajii mtu aweza kujificha. Mtu hawezi kukaa ndani ya pango. Ndani ya pango kuna wanyama, kuna madudu, kuna majini. Sasa wanatarajia mwanadamu hawezi kujificha mahali kama hapo. Wakachagua mahali ambapo hakuna mtu aweza kufikiria kwamba kuna mtu aweza kujificha. Hizi zote ni katika asbab. Khudhu hidhrakum. Mwenyezi Mungu asema chukueni hidhr zenu, muweze kujichukueni. Khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari, chukueni tahadhari. Ma'ashara al-muslimin, al-Quraysh wakaanza kumtafuta Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hali ya kumtafuta Mtume sallallahu alayhi wasallam, yatoka yuangalia Makka, na akienda huku mara ya mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam akaangalia Makka kwa nyuma hivi, akhiru nadhara. Na hii nataka uchukue mfano wa maisha yako wewe, umeishi mahali, umeleleka mahali. Sote tuko Kenya, tumeleleka nchi hii, tumezaliwa katika hii nchi. Leo tufukuzwe hii nchi, hujui kule unapoenda utakutana na nani. Mwenyezi Mungu asitujalie, siasa sahihi ni mbaya, nchi ikivurugika Mwenyezi Mungu asitujalie tutakuwa refugee. Now imagine tukiwa refugee tutaanza maisha wapi? Sasa chukua hiyo taswira. Mtume sallallahu alayhi wasallam, mji aliozaliwa, ajulikana pale, aheshimika, afanya kazi zake, afanya da'wa yake, amefukuzwa yuenda mahali ambapo si mji wake, si watu wake. Mtume sallam yuangalia, na juu yake ni mji ambaye Allah yuapenda. Hakuna mji Allah yuapenda zaidi kuliko Makka. Najua ile namna ilivyokuwa kali na ukosefu wa maji na dhiki, lakini bado Allah amechagua hiyo mji, ndio yupenda zaidi kuliko miji yote duniani. Kwa nini? Kwa hikma na ijua yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu angechagua ardhi bora kwa limuru, kuna mvua, kuna baridi, lakini Mwenyezi Mungu huchagua, wala haulizi kwa nini amechagua. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Mwenyezi Mungu haulizi kwa nini, lakini yeye kwa hikma yake ajua zaidi. Maashara al-muslimin, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaangalia Makka mara ya mwisho, akitembea usiku, akawa ni mwenye kuangalia Makka mara ya mwisho. Akasema maneno haya: wallahi, na apa kwa jina la Allah, innaka la khairu ardhillah, wewe ndio mji uliokuwa bora zaidi mbele ya macho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahabba ardhillah ila Allah, na wewe ndio mji ambaye Mwenyezi Mungu apenda kuliko miji yote. Walaula anni ukhrijtu minka ma kharajtu. Ambia Makka, lau mimi singetolewa katika huu mji ambayo Allah yuapenda, na mji liyekuwa bora, wallahi singetoka, lakini nimetolewa. Katika riwaya nyingine fi sahih Ibn Hibban, Ibn Abbas asema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema maneno haya: ma atyabaki min baldatin wa ahabbaki ilayya. Juu yake hapa Mtume asema wewe ndio mji ambaye Allah yuapenda na uliokuwa bora, lakini hapa katika hii riwaya Mtume asema ilioje mji uliokuwa mzuri kama mji huu wako, wa ahabbaki ilayya, na hakuna mji ninaopenda kama wewe mji huu wa Makka. Walaula anna qaumi akhrajuni minka ma sakantu ghayrak. Law watu wako hawange nitoa katika mji huu wako, singeenda kuishi katika mji mwingine. Maashara al-muslimin, maneno mazito yaonesha namna mtu Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Makka imekuwa ni jambo zito kwake, na yuapenda mji huu kwa sababu Allah yuapenda. Sijui kama tuelewana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupenda mji wa Makka, na mtume wake yupenda, na Mwenyezi Mungu amejalia kwamba sisi waumini pia tupenda Makka. Tuombe Allah tujalie tupate kwenda. Ahbabi fillah, ni jambo zito mtu kuacha mji wake.
Lakini huzuni iliyompata Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuacha mji wa Makka, kando na yeye kuzaliwa, kando na yeye kukulia katika huo mji, kando na yeye kupata kuleleka katika ule mji, ni mji ambayo Allah yuapenda na yeye pia yuipenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambashiria mtume wake, kama ilivyokuja katika suratu Qasas aya ya mwisho. Mwenyezi Mungu asema, innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Kwa hakika yule ambaye aliyekushukishia Qur'ani na kukufaradhishia, basi atakurudisha ma'ad. Ma'ad, Ibn Abbas asema laradduka ila ma'ad, ay laradduka ila Makkah. Mwenyezi Mungu atakurudisha. Bishara kutoka nani? Kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe nenda, waupenda mji huu na wajua kwamba Mwenyezi Mungu yupenda, basi jua kwamba Allah atakurudisha. Na naam, mtume wetu alirudi Makkah ama hakurudi? Alirudi. Alirudi akiwa na nguvu ama akiwa ameshindwa? Alirudi ikiwa Mwenyezi Mungu amemnusuru, akateka mji wa Makkah, kama ilivyokuja bismillahirrahmanirrahim, inna fatahna laka fathan mubina, kama ilivyokuja pia katika Qur'an bismillahirrahmanirrahim, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad. Ma'ashara almuslimin, hivi ndio ilivyokuwa hali ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Walikaa katika hiyo pango cave kwa muda wa siku tatu, 3 nights. Walipofika pale, kitu cha kwanza Abu Bakar radhiallahu anhu alipomwona mtume sallallahu alayhi wasallam yataka kuingia, akamwambia sisi tutakaa hapa. Akamwambia makanaka ya Rasulullah hatta astabria laka alghar, ngoja mtume, ngoja niingie niangalie sijekaa kuna mtu baadaye akatoka akatusema, au sijekaa kuna mnyama ama kuna mdudu, ngoja usiingie. Sasa Abu Bakar radhiallahu anhu akashuka, akaingia ndani ya ile pango, akaona hakuna mtu, hakuna mnyama, hakuna mdudu, hakuna chochote, kulingana na yeye vile alivyoona na giza usiku. Akawa ni mwenye kuangalia na kuthibitisha, akamwambia ya Rasulullah, inzil ya Rasulullah, tuingie, shuka. Wakashuka ndani, kwa sababu jabali ima iwe juu, afon pango cave ima iwe ndani ya jabali juu kama ilivyokuwa ghar Hira, ama iwe chini kama ilivyokuwa ghar Thawr. Sasa hii ilikuwa ni chini, ni ile ambayo wapanda ukiingia chini. Maashara almuslimin, ilipofika hadi kama hiyo, mtume sallallahu alayhi wasallam akaingia katika hiyo pango. Familia Abu Bakar radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu aliwakirimu katika hii safari ya hijra. Namna gani? Namna ya kwanza ni kwamba mtoto Abu Bakar radhiallahu anhu, Abdullah ibn Abi Bakr as-Siddiq, alikuwa akija kulala usiku pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar radhiallahu anhu. Kisha inapofika kabla alfajiri, wakati wa sahar, yuakimbilia Makkah, na asubuhi watu wanamwona akitoka nyumbani na akijifanya kwamba yeye pia amelala wapi? Amelala wapi? Makkah. Lakini hakikatan alikuwa halali Makkah. Kisha yuenda kukaa pamoja na Quraysh, akiwasikia mipango yao, mikakati yao, habari wanazosema, tumeenda njia hii hatukumpata, tumeenda njia hii hatukumpata, wameenda vipi, wameenda wapi? Maashara almuslimin, akusanya zile habari, information. Ikifika usiku, mbio yuenda ghar Thawr, yumpatia habari mtume sallallahu alayhi wasallam na babake Abu Bakar, na kueleza kuna hii na hii na hii, wana plan kuja njia hii, wana plan kuja njia hii, mtu fulani ameenda huku. Habari zote yuwaletea, na hii ni information. Maashara almuslimin, katika si kijana wake peke yake Abu Bakar alimsaidia mtume sallallahu alayhi wasallam katika hijra, kadhalika mfanyikazi wake Amir ibn Fuhaira radhiyallahu anhu. Amir ibn Fuhaira
alikuwa akimfanyia kazi Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, na alikuwa kimchagua akiwa alikuwa kimchungia kondoo na ngombe, kondoo na mbuzi, al-ghanam. Na inapofika wakati wa Isha alikuwa akienda akitoa maziwa na akileta maziwa ikiwa ni fresh, akimpelekea Mtume صلى الله عليه وسلم na Abu Bakr katika pango walipokuwa pale ndani. Sasa Mtume صلى الله عليه وسلم hata kama hayuko kwake, hata kama hayuko Maka, alikuwa akipata maziwa fresh. Na wakati huo chakula kubwa ilikuwa ni maziwa na tende. Katika watu ambao walimhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kijana wake Abu Bakar peke yake wala mfanyikazi wake, kadhalika binti yake Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anha. Yeye kazi yake ilikuwa kuna mtu kazi yake kuleta information, mwingine kuleta maziwa, yeye kazi yake ilikuwa ni apike chakula leti. Kana ta'ti bit'am. Sasa majukumu Abu Bakar ameplan, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi. Kila mmoja amepewa roles. Kama ilivyokuja katika sahihi al-Bukhari, asema sana'tu sufratan lin-nabi sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakr hina arada an-nabi sallallahu alayhi wa sallam al-Madina. Mtume alipotaka kwenda Madina. Sasa katika hali ya kufunga funga hakuna amekosa kitu ya kufungia zile, kwa sababu walikuwa kitia ndani ya nguo alafu akishika. Wakati huo kulikuwa hakuna bagi wala zip wala plastic unafinika, ilikuwa unatia ndani ya nguo alafu unashika hivi alafu unachukua kamba unaifunga funga kwa juu. Akakosa ile kamba, akamwambia babake, ma ajidu shay'an arbituhu illa nitaqai, asema nimekosa kitu ya kufungia, labda nitoe hii kamba ya katikati. Kwa sababu wanawake wakati huo walipokuwa kivaa nguo walikuwa kifunga kamba katikati. Kwa nini? Ili ile nguo isichezecheze na mwili wao isionekane. Sasa walikuwa kifunga, si tofauti na kanzu. Sisi tukivaa kanzu tumefanyaje? Tumevaa, sio? Tukitaka tunanyanyua, tunaikunja, tunafunga katika kiuno. Lakini wanawake walikuwa pia wakifunga kamba katikati. Asema simekosa kitu ya kufungia, yuangia huko nyumba, ingia huko, amekosa hata kamba. Akatoa hiyo kamba yake ya nguo ya katikati, akafungiwa pale. Akachukua ile nguo ya kamba, akaifunga katika ile nguo na fundo kwa kutumia hiyo nguo. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akambashiria, akamwambia Mwenyezi Mungu amekubadilishia ya dhahabu, mshipi wa dhahabu unapoingia janna. Sasa mpaka ubashiriwe kupata hiyo mshipi, sikumaanisha kwamba umeingia, sio? Asma radhiyallahu anha, Mtume hatoki Maka ila ashaambia wewe ni katika ahlul janna. Allahu akbar. Can you imagine? Abu Bakr radhiyallahu anhu, hofu, mbio, atembea na msichana wake, kisha Mtume amwambia msichana wako ni mtu wa peponi. Na hii kamba aliyojitolea, Mwenyezi Mungu amembadilishia yake mshipi katika janna. Allahu akbar. Mtoto wake wa kiume Abdullah, mtoto wake wa kike Asma, mfanyikazi wake pia yomhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Amir ibn Fuhaira. Je, mwajua ya kwamba kando na hayo Abu Bakar mali yake yote ameitumia katika hijra? Alipotoka Asma radhiyallahu anha asema, lamma kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kharaja ma'ahu Abu Bakr, ihtamala Abu Bakr malahu kullahu ma'a, mashilingi na mapeni na masenti aliyokuwa nayo yote alibeba Abu Bakr akaenda nayo. Asema na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameenda akatoka pamoja na hiyo mali, kwa sababu Abu Bakr sana labda tutahitaji njiani. Asema babu yangu akanijia, babu yangu bimaana babake Abu Bakr, na alikuwa ni kipofu. Qalat fadakhala alayna jaddi Abu Quhafa, babu yangu ambaye ni babake Abu Bakr radhiyallahu anhu aliposikia kwamba baba yetu ametoka na hayuko na sisi, na yeye alikuwa kipofu, asema akaja, nikampokea babu yangu nikamkaribisha ndani ya nyumba. Kisha babu yake akasema, wallahi inni la arahu qad faja'akum bimalihi ma'a nafsi,
Abu Quhafa na waswasi, angalia wajukuu wake Asma, Aisha, Abdullah ibn Abi Bakr radhiyallahu anhum ajma'in. Babu ameingia kipofu, asema mimi nina waswasi. Mimi najua huyu Abu Bakr ametoka yeye na mali yake yote, hawajaachia kitu. Mimi namjua vile anavyompenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema kalla ya abati. Akaambia la baba, innahu qad taraka lana khairan kathira. Baba ametuacha na ametuachia khairi nyingi, ametuachia. Asema babu yangu alikuwa ni kipofu. Qala fa akhadtu ahjara, nikachukua mawe. Fawadhatuha fi quwwati albayt, nikaiweka katika ukuta kwa kona. Na kana abi yadhau fiha malahu, ilikuwa ni kona babangu alikuwa akiweka mali yake pale. Thumma wadhatu alaiha thawban, kisha nikachukua nguo nikafinika ile mawe niliyoweka katika hiyo kona. Thumma akhadtu biyadi, nikamshika babu yangu kwa mkono, alikuwa ni kipofu. Faqultu ya abati, nikamwambia babangu, babu yako ni kama babako sio? Ya abati, nikamwambia babangu, dha yadaka ala hadha almal, weka mkono wako juu ya hii mali usikie baba yetu ametuachia nini. Qala fa wada yadahu alayhi, akashika ile akiwa kipofu akashika, kumbe hajui yashika mawe iliyofinikwa na nguo. Faqala la ba'sa, akasema basi kama umeachia. In kana qad taraka lakum hadha faqad ahsana wa fi hadha balaghun lakum, ikiwa mewachia hizi basi baba yenu amefanya vizuri na hii itawafikisha mpaka siku za usoni, siku za mbele. Asma asema, akielezea watu hii kisa, asema wala wallahi ma taraka lana shay'an walakinni qad aradtu an uskina ash-shaykha bidhalik, asema wallahi hakutuachia kitu, lakini nilitaka kumtuliza babu yangu alikuwa mtu mzee asipate wasiwasi. Na hii mali Mtume sallallahu alaihi wasallam alifahamu ya kwamba hakuna ambaye aliyemfaa kwa mali isipokuwa Abu Bakar. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kufa, kama ilivyokuja katika Musnad ibn Hibban, ilivyokuja katika Sahih ibn Hibban na Musnad Imam Ahmad, asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ma nafa'ani malun qat ma nafa'ani mali Abu Bakr, hakuna mali iliyonisaidia na kunifaa kama vile mali Abu Bakr iliyonifaa radhiyallahu anhu arda. Asema kama kuna mtu mali yake imenifaa na ikanisaidia, hakuna kama Abu Bakr radhiyallahu anhu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema, wallahi hakuna mtu mali yake amenifaa isipokuwa Abu Bakr. Wallahi, na Mtume yuafa, the last days before he died, asema wallahi kila mtu aliyenifanyia nimemlipa isipokuwa Abu Bakr, nimeshindwa kumlipa isipokuwa Abu Bakr, nimeshindwa kumlipa, nimemwachia Allah amlipe, nimeshindwa. Alhasil, hakuna mtu ambaye mali yake ilimfaa kama Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyomfaa mali ya Abu Bakr radhiyallahu anhu. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala amtakabalie. Aya hii ilishuka katika Qur'ani kwa ajili ya Abu Bakr, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Mwenyezi Mungu, ewe Abu Bakr, Mwenyezi Mungu atakupa mpaka ufurahie. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyomjalia Abu Bakr nafsi yake, mali yake, familia yake ihudumie dini ya Allah, atujalie pia sisi tuwe hivyo. Ajalie sisi tuwe ni wenye kuhudumia dini ya Mwenyezi Mungu kwa nafsi zetu. Anijalie mimi na wewe tuwe ni wenye kuhudumia dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali zetu. Na anijalie mimi na wewe tuwe ni wenye, familia zetu ziwe ni wenye kuhudumia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. واخر دعوانا الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.